Nitakupenda mpaka mwisho na nitalinda penzi lako ili madeshima yangu isipotee. Nilipondoka nilijuta nikakumbuka uwepo wako, nikaamini kuwa hakuna kama wewe. Na cha kwanza hawajui umenipa nini wewe, na ndio maana sitaki kwenda kwa mwingine. Baby, nantekenya bwana. Nikwambie kitu baby. Nafurahi sana uwepo wako. Nafurahi sana kuwa nawe kipenzi changu. Sijai kufikiria kukuacha mpenzi wangu. Nakupenda sana sana. Yaani uwepo wako ndo kila kitu katika maisha yangu. Unanipa raha sana mpenzi wangu. Hata mimi pia mume wangu. Sitamani kabisa nitoke mbali na wewe. Na ndio maana hata muda unaopenda kushuti huko. Nakuwa sina amani kabisa. Natamani hata tuondoke wote. Na kinachonipa wasiwasi zaidi, vile mnashuti na wanawake wengi, alafu ni wazuri zaidi yangu. Inaninyima amani sana. Yaani natamani kila unapoenda kushuti niwe pembeni. Lakini ndio hivyo, kazi yako hairuhusu hivyo. Lakini nakupenda sana mume wangu. Sijawahi kufikiria kumpenda mwanamke yoyote zaidi yako wewe kipenzi. Na pia naomba Mwenyezi Mungu, na ikitokea siku nimefariki, basi tufe wote. Tuombe tu Mungu atupe uzima, tuishi milele mume wangu. Hakika Mwenyezi Mungu ametujalia neema. Na ili neema iweze kukamilika, iki kiumbe kiweze kuja duniani salama salimini. Ni kweli mume wangu. Na hata kama atakuwa wa kike, naomba awe na tabia tofauti na wanawake wengine. Tena naomba Mwenyezi Mungu asije akawa ni msichana wa mitandao, maana kuna wasichana wanaitumia mitandao vibaya kama sehemu kujipatia kipato. Tena wengine ndio wanadhalilika usiku na mchana, kuchwa kucha video zao zinatapakaa mitandaoni. Nadhani utakuwa na ile ninamaanisha mimi wangu. Ah, ni kweli mke wangu. Ah, kama huyu msanii huyu wa kike huyu alovuja huyu. Jamaanisha huyo mke wangu. Ila tu nimezungumzia tu na kumwomba Mwenyezi Mungu mwanangu hawe mtu wa tofauti, hawe msichana wa tofauti, na hata akiwa mvulana pia hawe ni wa tofauti, mwenye tabia tofauti. Hivyo tu mume wangu. Ah, ni sawa mke wangu, ila mimi ombi langu kubwa, huyu kiumbe aje kuwa mtoto wa kiume ili aweze kuwa mnyamwezi tozi handsome kama baba yake, aweze kunikita tattoo kwenye mwili wangu, maana kuna watu wanatufikiria vibaya sisi ambao tunachora tatuu nini. Wanatuona sisi ni wauni na kila kitu. Ila mke wangu nadhani mwenye unaona. Nina roho ya upendo, roho ya huruma na kupenda. Tofauti na watu wanavyotufikiria kwamba wachora tatuu ni wauni. Sawa, tuombe Mungu. Mungu ndiye anayejua. Akija kike tutampokea, akija kiume pia tutampokea. Mimi na yeye tujue atakuja nani. Mina tapika sina msaada, yanayonifika ni makubwa. Nipo kifungoni, yeyote sioni, hata wakunifariji. Nimekuita hapa, kuna jambo nataka tuzungumze. Kutokana na hizi changamoto zote ulizopitia mwanangu, mimi naona bora tukutafutie mchumba uolewe. Unajua nini? Ili kuficha fedhea ya sisi wazazi wako na wewe mwanangu. Na kama unakumbuka siku ile kwenye kikao, hakujapatikana mwafaka wowote. Kwa mimi naona bora ukubali mwanangu uolewe. Mama, unajua fika mimi napenda kusoma mama yangu. Niolewe tena? Ndiyo najua. Mwanangu kama unapenda sana kusoma. Lakini sasa tutafanyaje katika hili? Na kauli ya mjomba wako sikuli ulisikia Chendo. Na kauli yake yeye huwa akisemaga mara moja amesema kwamba mimba isitoke na polisi tusiende. Unaenda wapi?
Unadhani unaweza kutoka kwenye ulimwengu huu na kwenda kwenye ulimwengu wenu? Hiko kitu hakiwezekani. Kubali ombi langu kunioa. Mimi mwenyewe nitakupeleka kwenye ulimwengu wenu. Hizi shida nazopitia ina maana Mungu anioni matatizo nayopitia, ina maana mbingu zinioni, sitaki kukufuru. Mungu wangu ananiona. Hebu nisaidie mimi mama yako, nitafanyaje? Mimi mwenyewe limenikaa hapa. Yaani mpaka nakubali maamuzi mwanangu uolewe. Nifanyaje? Yaani nimegonga ukuta kabisa. Yaani mawazo yangu yamefika mwisho. Sawa mama. Mimi nimekubali, nitaolewa. Ila sawa mamaangu, mimi nitaolewa. Sawa mwanangu. Alhamdulillah rabbil alamin. Nashukuru mwanangu kusikia hivyo. Umetuvisha nguo sisi wazazi wako. Mama. Sawa mama. Basi mimi nilikuwa naomba niende hapo kwa rafiki yangu mara moja. Maana na muda mrefu sana sijaonana naye. Sawa mwanangu, nenda. Ila usichelewe kurudi mwanangu. Uje uandae chakula. Yaani mimi siingii jikoni kabisa, kichwa changu hakiko sawa. Basi sawa mama. Mimi naenda. Kaka, unaweza kuniambia kwa nini umenileta hapa? Nimekuleta hapa kwa sababu mume wako anatembea na mke wangu. Na usishangae nimekuacha peke yako. Pia ni kwa sababu nilikuwa naendelea kufuatilia penzi langu. Na utakuwa katika kifungo hiki mpaka pale endapo mume wako atamwacha mke wangu, na mimi ndipo nitakuachia wewe urudi kwa mume wako. Na endapo mume wako atakuwa mkahidi akawa anaendelea kuishi na mke wangu, basi tambua hautotoka katika kifungo hiki. Na pia vile vile nitalazimika kukuchukua na uwe mke wangu, na tutaenda kuishi wote ujinini. Ujinini? Kaka, kwani unaamua kunihukumu mimi kwa kosa la mtu mwingine? Ah, swali lako zuri sana. Kwa nini hukumu ya mtu unataka isamehewe? Pale ambapo mume wako alitekwa na kupelekwa kwa yule mwanamke, ulifuatilia kesi na ukahitaji kumuokoa. Kwa hiyo inaonekana wazi kwamba kosa la mume wako ukalibeba wewe. Kwa hiyo wewe utabaki hapa kwa niaba ya mume wako. Na pia vile vile nitakapotaka kufanya jambo lolote katika mwili wako, nitafanya. Pale tu endapo nitakuja kugundua mume wako amefanya jambo lolote na mke wangu. Nipo katika uchunguzi na nina imani nitagundua kila kitu kinachoendelea. Mimi nimekuelewa rafiki yangu. Halafu jambo lako hili limekuja wakati mwafaka kabisa. Kwa sababu mpaka wakati huu tunaoongea kakaangu amekuwa akihangaika sana kutafuta mke. Kwa hiyo kama mtoto wa dada yako amemaliza shule, naona ingekuwa vyema kama angeolewa na kakaangu rafiki yangu. Hauoni kama tutakuwa tuna yani itakuwa sio urafiki tena, na hisi itakuwa ni ndugu, zaidi ya ndugu. Sio daktari kipenzi changu. Yaani mimi nilikuwa naongea haya maneno ili nilikuwa nataka mawazo tu kwako. Wala sikujua unaweza kuyajibu haya mambo niliyoyaongea. Nimeamini Mungu anajibu. Kila penye zito kuna unafuu na kuepo. Leo hii mimi na wewe tunaunganisha familia kwa pamoja. Huyo binti yupo na binti mwenye maadili mema, tumemlea kwenye misingi ya binadamu yoyote natakiwa apate hiyo misingi. Yule binti yetu amepikwa amepikika. Na hususa mimi mamake mdogo kungwe. Hapo kutakuwa na jambo gani? Fanya kama unaona kwanza hapo. Kimwali kidogo dogo kile. Na kingine hapo ni kujazia. Yule binti ameshakuwa miaka 18 tena anaendelea kubaki pale kwa dadangu. Kwanza tu kufukuzana chooni, huyu akiingia huyu anatoka. Yaani sisi wa Tanzania bwana, tamaduni zetu mtu kikuwa anatoka kwa mumeo.
Na ndio maana yote hatu naongea ili mradi akapate maadili mema na kaanzishe familia. Dadangu kazoea hapa ile miguu yake akitembea muda wote mizito anamsumbua. Jiumiza bule mpenzi. Hivyo unawezaje kuondoka na kuliacha tunda zuri ambalo unaweza kulila pasipo kuliosha kutokana na usafi na ubora wa tunda hili? Hapana. Siwezi dada. Dada, mimi na familia. Nina mke na mtoto pia. Siwezi dada yangu. Naomba uniruhusu tu niende. Unaweza. Hivyo unavyoniangalia kati yangu mimi na mkeo, nani mzuri? Kwanza mkeo amefungiwa huko. Nikubali ombi langu la kunioa. Mimi nitaenda kumfungulia mke wako alipofungwa. Na mimi kutoka nyumbani kwangu kumfuata yeye nachoka. Sawa unamchunga na madili mazuri lakini ipo siku uwezi jua atakutana na mimi. Sasa hapo kazi kwenu wapenzi. Karibuni tu katika familia yetu. Asante. Nilikuwa yani hapa ni manake hapa nimefurahi sana. Yani kama hiyo jambo litaenda vizuri naomba tu mtupe taarifa. Yani ni lini tunaweza tukaja tulete posa maana kiukweli ni jambo la furaha. Hata kakaangu mwenyewe nikimwambia na sisi tutafurahi sana. Yani aweza atakaye. Ah, hapo kwenye kusema sijui lini mtapata majibu yenu, mimi kwanza naomba nifike kwa dadangu, kichwa cha familia. Nikayajenge nikayapange, alafu tutaletea majibu. Alafu kingine rafiki yangu, ili tena ni kama angalizo, maana yake mimi siangalii kwa kufunda. Mimi hata kama nikikutoa watoto nawafunda, wakubwa nawafunda, wanaume nawafunda, hivyo mpaka wanawake nawafunda. Shoga yangu nakufunda usikasirike. Tunaingia kwenye ndugu. Sio tena nakuletea mwanangu, unamweka roho juu kama anakula tambi. Tutakuja kuona na wabaya. Hata usijifia nguo si unajua rafiki yangu. Mimi na wewe tena. Ah, utani tu bwana, nilikuwa nakutania. Sasa ngoja nifike kwa dada, majibu mtayapata. Haya kweli. Rafiki yangu utanisamehe tu. Lakini ni lazima nikuuzie mbuzi kwenye gunia. Na kama ikigundulika ana mimba, nitali atakuwa katika familia yenu. Mimi kwangu mzigo utakuwa umeshanitoka. Ee Mungu nisamee. Ulikuwa hapa siku mbili hizi. Ujue nimekutafuta sana sijakuona. Na mbona uko kinyonge kama hivyo? Kibisa mpenzi wangu. Kule nyumbani kuna matatizo. Ndio maana unaona siku mbili hizi siko sawa. Mambo gani uniambia sawa? Unaisi usiponiambia mimi utamwambia nani sasa? Na mimi ndo mpenzi wako. Kibisa. Mimi ni mjamzito. Mjamzito? Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba mama yangu anakujipatia mjukuu siku so nyingi. Na hicho ndio kinachokufanya usiwe na furaha, uwe mnyonge kama hivyo. Usijali na kama kuhusu shule. Mimi naweza nikaongea na familia yangu, wakae nyumbani kwenu wakayamaliza. Tatizo sio shule. Tatizo sio shule kibisa. Niambie kaka. Sawa nakuja. Mpenzi wangu, nimepokea simu hapa kuna sehemu naitwa. Nitakutafuta kwa wakati mwingine. Sawa baby. Nakupenda sana eh. Mina tabika sina msaada. Yanayonifika ni makubwa. Nipo kifungoni yeyote sioni hata wakunifariji. Oh, kifungo. Oh, kifungo.
Hizi shida nazopitia, ina maana Mungu hanioni. Matatizo nayopitia, ina maana mbingu hazinioni. Sitaki kukufuru.